Na mwapenzi watazamaji wa Mishe Mishe TV, mimi ni AK Douglas Ami ama Douglas Mishe Mishe, Mr. Kongi Meupe. Kama jinsi mnavyotizama hapa, kama jinsi mnavyotuona hapa, ni katika harakati nzima kuweza kutafuta wachezaji wa Burundi ambapo sehemu ambapo wanaishi na kujua mambo mengi kuhusiana na kazi zao za soka hata nje ya soka. Vipi hali mtongo wangu? Safi sana bwana Douglas. Namshukuru Mungu. Mwingine namshukuru Mungu kwa sababu bado nipo mzima. Na nashukuru Mungu kwa sababu bado anaendelea kunijalia, kunipa pumzi, kunipa uhai mpaka sasa bado ningali mzima. Kweli nashukuru Mungu kwa hicho kitu. Wengi watapendelea kujua jina lako halisi. Jina langu halisi ni Chris Ndikumana. Chris Ndikumana hilo ndio jina ambalo watoto wanalifahamu kwenye media na sehemu zingine. Ndio jina ambalo linajulikana kwa kila mtu. Na Chris Ndikumana ametokea wapi? Katika familia ya watoto wangapi, na baba au vipi? Ya Chris Ndikumana, mimi nimetokea katika familia ya watoto 10. Nilizaliwa 10, lakini ubovu wa bahati watoto wanani walifariki, nikabaki mimi na dadangu na mzee pia kupata bahati ya kuwepo, nikabaki na mamangu. Yaani kwa kifupi kwamba mimi sasa hivi nipo mimi kama mimi Chris pamoja na mamangu mzazi na katika familia yangu kiukweli bila kudanganya hakuna mwingine anayecheza mpira zaidi yangu. Hakuna mwingine anayecheza mpira isipokuwa kuna brother wangu ya mtoto wa mamangu mdogo ndo naye anafanya music. Lakini kuhusu mambo ya mpira kwenye familia ni kwa mimi mwenyewe. Okay, tuende katika soka. Ulionekana sana zaidi katika timu ya Msongati na unaweza kuchezea hivi na Msongati ukitokea katika timu gani? Ya, nashukuru kwa hilo swali. Ni swali nzuri sana. Nilijiunga na Msongati nilikuwa natoka kwenye timu yangu ya Magara kwa sababu Magara ndio timu yangu ambayo imenikuza, ambayo imenilea. Ya baada kutoka timu ya Rumonge City ndio nilikuja pale Magara. Baada kutoka Magara ndio nilipata pia nafasi ya kuweza kucheza. Bila kusema uongo, kabisa pale Msongati ni timu ambayo kwanza nilijisikia. Ni timu ambayo nimefika pale kabisa na mpira ukanishika kabisa, mpira ukanikamata, nikaweza kufanya vizuri. Niliweza kufanya vizuri na zani kila mtu alishuhudia, kila mtu aliona kazi yangu, kila mtu aliona jinsi nilivyokuwa najituma na kweli nilichangia sana, nilikuwa na msaada mkubwa sana kwenye timu na nilikuwa pia nachangia kufanya timu iweze kupata matokeo. Ya baada ya hapo, baada ya viongozi washirikisho kuona kwamba kazi yangu ni nzuri, niliweza pia kupata nafasi ya kuitwa yani kwa mara ya kwanza kwenye timu ya vijana ya wasiopungua miaka 20. Nilifika pale, nilifanya mazoezi na baada ya hapo niliitwa tena kwenye vijana wasiopungua miaka 23. Nilifanikisha pia kuwemo na baada ya hapo pia niweza kuwa kwenye timu ya wachezaji wa nyumbani. Ya, nashukuru Mungu kwa hiyo na nashukuru Mungu pia kwa Msongati kwa sababu ni timu ambayo imenipa jina, timu ambayo imenifanya niwe Chris kama Chris na ni timu ambayo imenifanya nikajulikana kwa sababu nilipokuwa nilikuwa sijulikani. Na hakuna yote ambayo alikuwa anaona kazi yangu, lakini baada ya kupata nafasi ya kufika pale niliweza pia kuonekana. Kwa sababu nilipokuwa Magara sio kama nilikuwa sijui, nilikuwa naweza, lakini kwa sababu nilikuwa bado nipo chini kazi yangu haikuweza kupata nafasi ya kuonekana. Lakini nilipofika Msongati kweli nashukuru Msongati, imenisaidia sana, imenitoa, imenipa jina. Ya na ndio maana naipenda sana. Na wengi sana huwa ndoto zao ni kuchezea timu ya taifa. Kwa hiyo pindi ambapo uliitwa katika timu ya taifa, je, ulikuwa na ndoto kama wewe kuna siku moja unaweza kuchezea timu ya taifa? Kwanza nashukuru kwa hilo swali. Swali nzuri sana. So mimi kabisa ndoto yangu ilikuwa ni hiyo. Kwa sababu nilikuwa naona wenzangu wanaitwa. Baada ya wenzangu kuitwa najiuliza wale wamefanya nini au ili wale wafike pale walitumia njia gani ili wawe kama wenyewe. Nilijiuliza sana hivyo. Lakini baada ya kujiuliza maswali mengi ambayo hayakuwa na majibu, mwishowe nilikuja kugundua kwamba ili wale wawe pale, waliweza kujituma, waliweza kufanya kazi nzuri ambayo ilionekana kwa kila mtu na wakaweza kupata hiyo nafasi. At least nashukuru Mungu kwa sababu na mimi pia kazi yangu iliweza kuonekana. Na baada ya kazi yangu kuonekana, nilipewa pia nafasi ya kuwepo pale. Ya nilifurahi sana. Yaani siku hiyo hata sikusinzia kabisa, yani nilivyoona kwenye listi pale najikuta nimo. Baada ya kuona mafanzi wale wananiandikia Chris hongera, Chris hongera, nikasema da, wengine nawauliza hongera ya nini, wananiambia
ongera ongera sijui umeitwa kwenye timu ya taifa, baadaye wananitumia kikosi kile, naona jina langu liko pale, hata sikuamini. Kwa timu ya taifa kuitwa pale kuna raha yake, na ni baadhi ya ndoto ya kila mmoja wapo anayefanya soka kwamba aweze kuitwa. Japokuwa wengine bado wanakuwa hawajafikiwa, lakini I know kwamba ipo siku atafikiwa tu. Pale kulikuwa kuna ambiance nzuri, tuliishi vizuri kwa kupendana. Yaani kuhusu swala la kula, tunaenda kula pamoja, tunamaliza pamoja, yani takiwa kitu kidogo tunajadili pamoja, ikiwa muda wa kupiga story tunakafu. Nilikuwa mchangamshaji sana pale, nilikuwa nakaa na washikaji na wapiga story, yani kama wajaniona wajafurahi. Hata nikiwa chumbani kwangu kule, lazima wanakuja kuniamsha, Chris njoo njoo bwana njoo. Tunapiga story pale kabisa, sikuona chochote kibaya kile, isipokuwa tulikuwa fresh kweli. Tulikuwa vizuri. Na watu wako wa maana sana katika timu ya taifa ya vijana wasiozidi miaka 20, na wale ambao hawana katika timu ya taifa wasiozidi miaka 23, vijana wako karibu sana walikuwa ni wa kina nani? Ah, vijana wangu wa karibu kipindi hicho, kwanza nilikuwa pamoja na Landry. Landry alikuwa mtu wangu wa karibu sana, kwa sababu muda wote kwanza alipenda tukae pamoja. Muda wote alipenda tupige story. Yani hata ikibidi mfano inatokea nini ka off kidogo tumepata kitaka kuchomoka, Chris njoo tuende. Na mtu wangu mwingine wa pili sana, yani mwanangu wa nguvu sana, ilikuwa ni Idi Mseremu. Ya Idi Mseremu naye pia ni mtu ambaye tulikutanisha damu, kwa sababu ametokea kunifurahia nini, tukawa tunapiga story sana. Na mtu wangu mwingine wa tatu ilikuwa ni kuna jamaa anachezea Lidia Lidiki, yule kapteni Mula. Ya, naye pia alikuwa mtu wangu kabisa wa karibu, tuliishi naye vizuri. Na pia Michael. Ya, walikuwa watu wangu wa karibu sana. Okay, tuende katika klabu ya Msongati. Baada ya kuchezea timu ya Msongati uliweza kuondoka, na baada ya kuondoka imesemekana kwamba pengine umekwenda kusaini mkataba na Olympic Star. Ila katika fazi hali, yani hatua ya kwanza hawakucheza, ulikuja kucheza katika hatua ya pili. Je, ni kitu gani ambacho kimetokea hapo kati ya timu yako ya Msongati na klabu ya Olympic Star ya huko Muinga? Da, yani hiyo story hapo kidogo, kuna story ndefu lakini ndajaribu kuifupisha. So mimi ni kweli baada ya kumaliza nani msimu pale Msongati, na baada ya kufanya vizuri, viongozi walikuwa na shida kwamba naweza kubaki, na pia mafanzi walitaka niendelee mkataba pale. Lakini tunajua tena mpira tunacheza kwa sababu ya maisha, tunafanya maisha, mpira ni kazi. Na mchezaji huwa anaangalia maslahi. Baada ya kukaa nilifanya maongezi na viongozi wa Msongati, baada ya kuona tulichokubaliana, tukawa tukukubaliana kabisa. Ndio nikaja nyumbani, nilipokuja likizoni nyumbani nikatafutwa na viongozi wa timu ya Olympic Star, walivyonitafuta nikafanya nao maongezi. Nilipofanya nao maongezi tukakubaliana kabisa. Tukakubaliana kwa sababu niliona maslahi mazuri kule. Kule niliona maslahi mazuri, niliona wananipa kile ambacho nilikuwa nakihitaji. Ilibidi nitoke na kuelekeza klabu hii ya Msongati na klabu ya Olympic Star nje ya viwanja. Yaani tuseme kwamba mashabiki ikoje kulingana na hizo timu mbili? Ah, kiukweli nikitizama kwa huo upande, Msongati bado ya kwanza. Msongati bado ya kwanza Burundi, kwa sababu tukiangalia kila mtu anajua, na ni kitu ambacho kiko open, kwamba kiko wazi, kwamba kila mtu anajua kwamba Msongati ni timu kwanza ambayo inapendwa na watu. Na ni timu ambayo ina mafans wengi, kwa sababu ukichukulia hata wakienda kucheza mechi ya away, unakutana wanaenda hata na gari sijui 50, gari ngapi za mashabiki wanaenda wanafuata timu yao. Tofauti na pale Muinga. Kiukweli niligundua hiyo tofauti kwamba Gitega wale mafanzi wa Msongati wanapenda sana timu yao kuliko kilicho nifanya mimi kuongeza mkataba pale. Yapo mambo mengine ambayo ni ya kiundani zaidi ambayo siwezi kuyazungumzia hapa kwenye meza. Lakini kilichonifanya na kunifanya kwamba niweze kuongeza mkataba pale, kwanza kwa sababu walinipenda na walifurahia kazi yangu, na pia viongozi walipenda kwamba mimi niweze kubaki pale. Ndio maana ilikuja kuwa ngumu sana kusema nitoke, kwa sababu zilikuwepo timu nyingi kama unavyosema Msongati, Makina Vitaro, nilikuwa hata na issue ya kwenda Rwanda pale. Lakini kila kitu kiliweza kushindikana, hasa hata hii mipaka nayo pia ilisababisha nisiwezi kwenda kule. Ndio nikaamua basi acha nirudi pale nikafanye kazi. Na wapenzi wa klabu ya Olympic Star, unawaambia nini kuhusiana na msimu mpya? Kwa sababu gani huu msimu utaanza nao na labda pengine na umalize nao, ni kitu gani ambacho wewe unaweza kuahidi kwamba unaweza kufanya tofauti na msimu uliopita? Ah, kweli mwaka huu nadhani patachimbika. Huu mwaka lazima patachimbika, kwa sababu kwanza nipo na malengo yangu, kwanza malengo yangu ya mimi mwenyewe.
na nipo na gisi nahitaji niwe mimi Chris kama Chris. Sababu nilijifunza mengi kupitia Aaron Kuta msimu unaisha. Na baada ya kujifunza mengi kweli sikuwa sawa kivile kama gisi na kujijua na kukuaga. Lakini hiyo pia ilinipa funzo. Niliweza kugundua ni wapi nilikosea, nilikaa nikajifunza, nikaangalia ni wapi nilikosea, wapi natakiwa nirekebishe. Nadhani hivi nimerekebisha. Na mpaka sasa hivi ndo vitu ambavyo vipo kwenye kichwa changu kwamba niweze kurekebisha zaidi ili niweze kufanya vizuri. Isipokuwa mimi nawaahidi tu wa mafanzi wa Msongati ya wa Olympic Star kwamba huu mwaka watamuona Chris tofauti na yule ambaye walimuona msimu unaisha. Yeah, nitafanya vizuri sana, nitajituma, nitawafanyia kazi nzuri, nitawafurahisha. Yaani sio hata niseme nini, yani nitawafurahisha, watamuona Chris mpya tofauti na ule wa msimu unaisha. Sikana na viongozi wa klabu ya Olympic Star. Naweza kuwaambia nini ili waweze kuwasaidia kufikisha malengo yenu? Ah, viongozi kitu ambacho mimi ndaweza kuambia viongozi kwamba wanatakiwa wabadilike. Wabadilike na vipo vitu fulani vidogo vidogo ambavyo wanatakiwa wabadilishe tofauti na msimu unaoisha. Kwa sababu unajua sio vizuri mtu kuchezea timu ambayo haina malengo. Sio vizuri kwanza hata wewe mchezaji na kushusha. Na Olympic Star miaka miwili inaisha yote iko nagombania isishuki isishuki. Lakini nikisikiliza huu mwaka gisi viongozi wanapoongea naona kama wana malengo tofauti na hii misimu miwili iliyoisha. Naona wana malengo, ndio maana waliamua kutafuta wachezaji, kuongeza wengine wachezaji wazuri kwenye kikosi kile. Na nadhani pia tuko na mwalimu mzuri atatunoa vizuri na viongozi waweze tu kubadilisha kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vilikuwa vijakaa sawa msimu uliyoisha. Aweze pia kurekebisha, waviweke sawa ili tuangalie kama tunaweza tukafika malengo. Kweli kwenye makocha kweli nishakutana nao wengi, nishakutana nao wengi sana. Lakini wapo makocha kama wawili hivi au watatu ambao waliniingia sana, yani wakaubamba moyo wangu. Kwanza kuna kocha Olivier, kocha ambaye nimetokea kumpenda sana. Nimetokea kumpenda sana kwa sababu unajua mtu kama hujaishi naye unamwona kwamba ni mtu mbaya. Kwa sababu yeye kocha wanavyomchukuliaga watu wanaisi kwamba ana roho mbaya, sio mtu mzuri, lakini ukiishi naye, ukiwa naye ukaribu, unagundua kumbe huyu mtu unamuonea bure, ni mtu mzuri sana. Yani kocha ambaye yuko peace. Kwanza ni kocha ambaye mimi kama mimi nilikuwa mimi ni defender lakini sijui kupiga buyo au sijui kumgonga mtu. Lakini da nilipokuwa naye pale kwanza ni mtu ambaye alinifanya, yani alinipa hiyo akili, alinifanya kwa sababu nilipokuwa ana focus sana. Wewe ni defender gani hujui kumpiga mtu? Sawa. Kwa sababu nakutana hata kwenye mazoezi wakikugonga kabisa anakuambia eh, hivyo hivyo ndio unavyotaka. Endelea hivyo hivyo. So akaenda ananipa vitu fulani. Kana nanipa kitu fulani. Yaani ni kocha ambaye alinifanya na mimi nianze kuwa mpiga buyu kidogo. Nianze kuwa mpiga buyu kidogo, yani tofauti na gisi nilivyokuwa. Yaani buyu ilikuwa inanishinda lakini ni mtu kwanza aliniingiza ndani ile nani esprit ya kuweza kupiga buyu. So nimempenda sana, alinivutia. Ni kocha ambaye anakupatia nguvu ya kufight kabisa. Yaani anakupa moral ya kuweza kufight, ya kuweza kupambana, ana mashauri mazuri. Ni kocha ambaye ukifanya kosa huwa hakufichi. Yaani eti ya kutete pembeni sijui akuite wapi, yeye anakuambia mbele ya wenzio. So nayo pia inakusaidia kurekebisha kitu fulani. Na kocha wa pili ambaye pia aliweza kunivutia, mimi waga nazoea kumuita kocha wa mavictoire. Ni kocha Welo. Kocha Welo ni kocha ambaye alinivutia sana, ni kocha ambaye anajua nini ushindi. Na hicho ndo kitu hasa muhimu sana. Hasa na hiyo ndo inamfanya kocha kuwa kocha. Kwa sababu yule ni kocha anajua ushindi. Kwa sababu nakumbuka tulivyokuwa naye Msongati pale, tulikuwa tukipoteza game. Yaani unamuona ana furaha kabisa. Alafu unasikia ah, wapeti. Yaani mimi nikifungwaaga mimi silalagi. Yaani hapa naenda nakaa naumiza kichwa nifanye nini ili game ya kufuata niweze kushinda. So yaani unamsikia kwamba ni kocha ambaye ana shauku kabisa ya ushindi. Na tulivyokuwa naye tumepiga prime sana. Yaani prime tumezipiga sana kwa sababu yaani ni kocha ambaye anajua kabisa kufight na anajua ushindi ni nini. Na kocha wa tatu ambaye kabisa naye alikuja kuniingia ndani ni kocha Chombe. Ya kocha Thierry naye pia niweza kuwa naye, tumeishi naye vizuri. Tumefanya naye kazi vizuri hadi alipokuja kwenda ni kwa naye Msongati, baada ya kwenda Olympic Star pale nikuja naye tena kukutana naye, tulifanya naye kazi mpaka kabisa alikuja kwenda. Yaani hao wakocha watatu ni wakocha ambao wamenibamba sana kwenye mambo. Kwa sasa klabu ambayo mimi naipenda, yaani naipenda kabisa hadi kupita kiasi. Hata kama sikupata tena nafasi ya kuweza kuichezea huu msimu, ila ilikuwa nikaichezea lakini mambo ya kuweza kukaa sawa. Msongati. Msongati naipenda sana. Unajua nikisema kwamba Msongati siipendi, nitakuwa nakosea. Nitakuwa nimefanya kosa hata mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ni timu ambayo imenifanya Chris kuwa Chris. Ni timu ambayo imenifanya kwanza wewe mwenyewe Douglas ukanifahamu mimi kwa sababu ulikuwa unanifahamu. Nadhani wewe tulifahamiana zamani kule tulipokuwa unacheza cheza nini.
ndio tulifahamiana, lakini ulikuja tena kuniona upya niko Msongati. Ya na pale watu wengi walinifahamu, ilinipa jina, ilinifanya kujijengea jina, ilinifanya hata kwenye media, kwenye vipindi vya michezo watu waniseme, wanizungumzie. Ya Msongati naipenda sana. Na timu nyingine ya ndoto kabisa ambayo pia huu msimu ningeichezea kwa sababu ilikuwa inanitaka sana sana, lakini nayo pia mambo ya kuweza kukaa sawa ni Vitalo. Ya naipenda sana, ila najua kwamba hata kama sikuichezea huu msimu, ila najua msimu ujao lazima nitakuwa pale. Wengi wanapenda kujiuliza Chris utawalini. Ya Chris kuhusu swala la kuoa. Kuhusu swala la kuoa, yani siwezi nikakwambia kwamba nina mwaka fulani wala nini, lakini muda wote tu ikitokea kama nikimpata mwenye mapenzi nitaoa, hamna shida. Yani ushaumizwa sana au vipi? Yani da, sio hata kitu cha kusema, nishaumia sana mpaka mimi mwenyewe nimechoka. Lakini ikitokea nikampata ambaye atani